yes shalom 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 god bless you ni bishop emmanuel tena hapa uh, mungu akubariki sana asante uh, kwa kuendelea kunifuatilia god bless you mungu akubariki sana uh, leo nimekuja tena na ambayo nimeiacha ni nyuma kidogo uh, topic ya ulimwengu wa roho uh, nimekuja tena na topic nyingine ambayo nilikuwa nimeiacha nyuma kidogo ilikuwa ni topic ya ulimwengu wa roho leo sitataka kuzungumza sana juu ya zile sheria za rohoni nilizokuwa ninazizungumza badala yake nitalenga sana kwenye tafsiri ya ndoto leo nitataka kulenga sana kwenye, kwenye, kwenye tafsiri ya ndoto kumbuka mahali popote utakaposikia mtu anazungumza juu ya ndoto Uh, tayari anataka kuzungumza juu ya ulimwengu wa roho mtu yoyote ultakaemsikia leo akizungumza juu ya ndoto manake tayari yupo kwenye ulimwengu wa roho uh, na ukisikia mtu anazungumza juu ya ndoto manake anazungumza juu ya roho fulani aliyoiona uh, ukisikia mtu anasema nimeota anachotaka anacho kutuambia ni kwamba ameona ndoto fulani uh, ameona roho fulani kwa hiyo ndoto ni matokeo ya roho iliyopo ndoto ni matokeo ya roho iliyopo na kwenye masomo yangu ya nyuma yote nimekuwa nikisema kwamba ili, ili roho ianze kujidhihirisha au ianze kufanya kazi lazima ipitie zile sheria zote za ulimwengu wa roho ndipo ianze kufanya kazi kwa hiyo utakapokutana na swala la ndoto uelewe hii ndoto haikuja tu kuna sheria zimepitiwa ndio maana hii ndoto ikajitokeza lazima kuwe kuna sheria zimefuatwa kuna utaratibu ambao ni wa kiroho huu utaratibu ukifuatwa basi basi hizi ndoto sasa zitaanza kuja kumbuka nilikwambia pia kwamba lugha ya kiroho ni, ni mara nyingi ulimwengu wa roho utakuwa unafunua vitu kwa, kwa ishara simbo ulimwengu wa roho utakuwa unazungumza na sisi kwa vitu ambavyo haviko wazi tunahitaji kuvitafsiri tunahitaji kujua maana yake ndio maana kila ndoto utakayoyota leo itakuwa inahitaji tafsiri kila ndoto utakaokuwa unaiota leo mara nyingi ndoto zote hizi zinahitaji tafsiri na usiigno ndoto zako kwa sababu zina maana usiigno zile ndoto zina maana zinahitaji tafsiri zote huwa anasema hata zile ndoto watu wanazoziota wanasema ni ndoto mapichapicha hazieleweki sikuelewa nilichokiota si, ni ndoto zilikuwa zina vipande vipande ndoto hizi zina maana manake kuna taarifa fulani unajaribu kupewa kuna maelekezo kuna information, unajaribu kupewa juu ya hali yako ya kiroho au kile kinachoendelea kwenye wako wa roho madhara ya kuziacha hizi ndoto nke kile kitu utakachokiacha kiendelee kwenye wako wa roho kitakuja kuwa kita, kitaku kukitajihirisha kwa namna ya kimwili kwa kuna haja sana ya hizi ndoto ambazo tunaziota tuna, tuna kuna haja sana ya kushughulikia hizi ndoto ambazo tunaziota wana wa Mungu kumbuka siku zote huwa anasema njia ambayo Mungu anatumia ni, kutu, ni kuzungumza na wanadamu ya moja hapo kubwa ni njia ya, ya ndoto. Kwao kama njia moja hapo kubwa ambayo Mungu anatumia kuzungumza na wanadamu ni njia ya ndoto na njia moja hapo kubwa ambayo ulimwengu wa roho unatumia kufunua information au kuleta taarifa zinazoendelea kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu ndoto ni monitor, aa, ni monitor maisha yako ya rohoni. Kwao taarifa zote za kiroho tutazipata kwa njia ya ndoto. Kuna umuhimu sana wa kuzielewa hizi ndoto na kuzitafsiri. Mara

a uh, watu wengi wamekuwa kaniuliza mtumishi kwa nini masomo yako yanalenga sana kwenye ivo spiriti mambo mabaya tu hata ndoto nitakazojaribu kuzitafsiri ni zile mbaya tu ni kwa sababu najua kwamba ni kweli mambo mengi ya kimungu tunayafahamu lakini hatufahamu pia ule upande wa giza bibia anatuambia hatuache kuzijua fikra za adui hatuache kuzijua fikra za shetani uh, kwa hiyo watu wengi wana ignore hizi hizi ndoto hizi ndoto nyingi ninazozungumza zote zina maana zina maana mbaya maana kuna tukio bali na linapaswa kutokea kwako lakini watu wanazizarau ndio maana nitajaribu ku, kuelezea zile ndoto ambazo ziko upande wa giza zaidi maanake kinachoendelea kwako sio kizuri ili ujue namna ya kuzishughulikia uh, uh, natamani kama una kalamu una karatasi tafadhali hakikisha unapata alafu andika hizi ndoto uh, nikuombe pia hakikisha subscribe hii hi page Uh, shia na watu wengine haya masomo yatawasaidia watu wengi sana nisaidie kushia na watu wengine uh, yatawasaidia yata hakikisha pia una, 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 una ili kila nitakapo, nitakapo posti hue uh, unapata haya masomo lakini pia tumeandaa kitabu ambacho kina tafsiri ya ndoto zaidi ya mia hiki kitabu kina tafsiri ya ndoto mia n tutakizi hivi karibuni tuko kwenye process ya mwisho kabisa hakikisha unakifuatilia kitakuwa ni guide, guideline ya ndoto zako itakusaidia ku, ku wako roho utaelewa ni ndoto nifanye nini maana watu wengi ndoto ambazo ni repetition zinajirudia mara kwa mara hizi ndoto zinaashiria kwamba kuna vifungo vipo na kuendelea kumomba mungu kama hutaondoa hivi vifungo uh, bado hutavuka kwa hiyo kuna haja ya kujua maana hizi ndoto hakikisha hiki kitabu kinatoka nitatangaza kwenye page zetu zile za instagram kama bado hujatufuatilia instagram tunatumia ya toa ya chini bishop Emmanuel facebook tunatumia Emmanuel. fuatilia tutatangaza hakikisha unapata hiki kitabu Uh, ndoto ya kwanza kuitafsiri uh, ninataka nina, nina kutafsiri ndoto kama, kama hamsin uh, ambazo zote, zi, zote zitakusaidia kwa hiyo hakikisha unasikiliza na kusikiliza na kusikiliza tena ndoto ya kwanza nitakaoanza kuitafsiri uh, ni kuota unatembea bila viatu ni ndoto ambao common, watu wengi wanaiota wana, wana kuota unatembea bila viatu hii ni saini au ni alati inakuja kwako kwamba ni insecurity hauna hauna usalama kuna kitu kitatokea kwako kibaya kuna kitu umekifanya kitakusababisha tunasema ni insecurity maanake hakuna usalama tena kwenye maisha yako kwa hiyo hii ni ndoto mbaya ni ndoto ya kukaa chini na kuiombea kwa sababu ni taarifa unapewa kwamba hauko tena salama Uh, nimesema kuota unatembea bila viatu umeona unatembea bila viatu hii ndoto maanaake ni insecurity kuna kuna taarifa unapewa kwamba hauko salama ndoto ya pili kuota nyumba ambayo kuota uko kwenye nyumba ambayo haijakamilika kujiona huko kwenye nyumba ambayo haijakamilika umeota huko kwenye nyumba haina paa haina milango uh, hiyo nyumba haina madirisha hii ni taarifa kwamba hakuna progress hutakuwa na progress kwenye maisha yako hutakuwa na maendeleo kwenye maisha yako kuna roho ipo inayokuzuia usiendelee kwa hiyo ni taarifa tayari upaswu kumwomba mungu nisaidie, nisaidie nisaidie nipe nipe maendeleo nivuke ile eneo nivukshe eneo la uchumi wakati tayari unaambiwa kwamba uh, kuna kitu kipo kinachokuzuia hutaendelea kimaisha hii saini yenyewe ni hakutakuwa na mafanikio kwenye maisha yako ndoto ya tatu ni all things vile vitu vya zamani vya zamani nilisema ni vingi unaota huko shule ya zamani huko nyumbani ulitoka huko zamani unaota uko na wafanyakazi wa zamani unaota huko maeneo ya zamani, zamani. umevaa vitu vya zamani mazingira ya zamani marafiki wa zamani wana wa mungu hizi ndoto zote zinazokurudisha nyuma ni spirit of backwardness a uh, ni, ni, ni roho inao kurudisha nyuma kwao ni taarifa unaambiwa kwamba kuna roho inapambana nayo kukurudisha nyuma lakini pia tunatafsiri kama ni roho ya backslide uh, backslide uh, backwardness na backslide ni vitu viwili kiroho tofauti back backwardness a uh, ni ile roho inao kurudisha nyuma kwa mambo yote kwa hiyo hutaweza kwenda mbele hutaweza kufikia achievement lakini backslide ni kwenye eneo la kiroho tu maana hutaweza kuwa stable kwenye eneo la kiroho uh, kwa hiyo ni ndoto ya kushu pia usiache upaswe kuendelea kuomba wazi unaota hizi ndoto kwa sababu tayari mungu anakupa taarifa kwamba kuna kitu fulani kinaendelea ndoto ya nne ni kufukuzwa na watu uh, usiowajua au wanyama usiowajua okay unaota kuna watu wanakufukuza huwajui lakini akili yako inajenga kwamba wanaonifukuza ni watu huwajui unaona kama tunasema ni maski watu waliovaa maski wanakufukuza au wanyama wanakufukuza usiowajua wana wa Mungu hii hii ishara ni kwamba kuna ancestor spirit ambayo iko against your destiny hutaweza kufika kwenye hatima yako once hutaweza kufika kwenye hatima ya maisha yako once unaota hii ndoto nimesema ni kuota unafukuzwa kila na watu usiowajua kuna watu kila wakilala wanaota watu wasiowajua wanafukuza wanaota wanyama Mjua kabisa ni mnyama ananifukuza lakini ujui ni mnyama wa namna gani unaota watu uh, maana yake kuna ancestor, spirit. ancestor ni roho za mizimu na mizimu sio watu waliokufa zamani mizimu ni zile roho walizozitumikia walizo, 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 walizo wale watu waliokufa zamani kwa hiyo ndizo zina yake hii ndoto inaashiria kwamba hutaweza kufika kwenye hatima yako kwa sababu hizi roho ziko zio zio vichafu kuota huko kwenye vio vichafu ni ndoto ambayo nimeulizwa sana uh, kuota huko kwenye kwenye vio vichafu moja ni disgrace maana yake neema yako imeondolewa mbili ni utukufu wako umeondolewa tatu ni ile hona ile kukubalika imeondolewa kwa ni ndoto mbaya tayari Una, unachohitaji kwenye hii ndoto ni cleansing unahitaji utakaso ndoto namba sita kuota kula ndotoni hii ni ndoto inayokuleta kwenye covenant kwa hiyo ni ndoto mbaya tayari unaingia agano usilolijua unakuja kwenye agano na roho usiyojua tayari ni ndoto mbaya ya kushughulikia ndoto namba saba kujiona huko mahakamani wana wa Mungu nilisema kujiona huko mahakamani jambo la kwanza la kufikiri hapa kwamba umeona huko kwenye mahakamani mahakama kama mahakama ukajiona huko pale lakini nilisema kujiona huko mahakamani manake ni kujiona umezungukwa na watu wanakujadili kuna umekaa mahali na watu na kuna kikao kinaendelea ile pia kiroho inajulikana kama mahakama umeona huko na familia labda mnakula kuna kitu kinaendelea pale ile kiroho inajulikana kama mahakama wana wa Mungu hii ni judgment hii taarifa ni judgment kuna judgment inaendelea kwenye maisha yako kuna watu wanakuhukumu na hukumu nataka uelewe jambo hili kama unataka unapaswa kufukuzwa kazini kwa njia ya uchawi kama wanataka kukutoa kwenye cheo kwa njia ya uchawi kitu cha kwanza lazima wakae kikao cha kichawi ili kukujadili kwa hiyo wakikujadili kwenye kile kikao wewe utaletoa taarifa kwa njia ya ndoto kwamba kuna kitu fulani kinaendelea utaona huko mahakamani utaona huko umekaa na hao watu wanazungumza manake hii ni judgment sio ndoto nzuri ni taarifa inaletwa kwako kwamba kuna judgment kuna hukumu inatolewa kwako kwa. na once utaiacha lile jambo ene wanataka kukufukuza kwenye ndoa hawataweza so kukufukuza kwenye ndoa lazima wakae kwenye kikao cha kichawi wakujadili wakishakujadili ndipo watume ile spirit kwao utaleta taarifa uko mahakamani au utaletewa taarifa ya kwamba unaona watu wanakuzungumza wanakuzungumza huko katikati ya kundi la watu wanakuzungumza. hii ni judgment ni ndoto mbaya Wana mungu hizi ndoto tunazignore lakini zina maana sana ndoto namba 8 wana wa mungu nilisema naked ni shame ni, ni aibu kwa hiyo kuna kuna aibu itakuja kwako ni disgrace uh, u, ule utukufu utaondolewa kwako ni dishonor ile heshima itaondolewa kwako tayari ni ndoto mbaya wanyama wasiojulikana namba tisa nimeota wanyama wasiojulikana kuota wanyama wasiojulikana ni, ni ndoto mbaya hii ni roho ya kuto kukubalika manake hakuna kitu unaweza ukafanya wakakbalika ukakubalika ndoto namba kumi vitu unavyovifahamu vya zamani vya nyumbani kwenu vitu unavyovifahamu vya zamani za nyumbani kwenu ninachojaribu kuzungumza imagine kule kwako ulikotoka pengine uko mjini kule kijijini kuna kitu unakifahamu kuna nyumba unaifahamu kuna kitanda unakifahamu kuna mti unaufahamu kuna kuna kitu unakifahamu kule nyumbani lakini kila wakati unakuwa unaota hilo jambo au unaota hicho kitu Aa, uh, mara nyingi naweza ikawa ni miti mito zile barabara za nyumbani unaziota kila siku wana wa Mungu hii ni ishara kwamba kuna ivo dedication kuna kitu kilifanyika ukotolewa wakfu kwenye ile miungu na once unaota hii ndoto ya vitu unavyo vya zamani au vya kwenu ulishatoka huko lakini unaendelea kuviota utavuka ile eneo mpaka shlkushughulike na, na hii ndoto hii ni evil dedication maanake ulitolewa wakfu kwa ile miungu ya lile eneo ndoto namba 11 smoking or drinking kuota unavuta sigara au unakunywa pombe hii ni ishara kwamba hali yako ya kiroho inarudi nyuma kuna roho imekuwa taki ndoto namba kumi na mbili kujiona na marafiki au watu usiwajua hii ni ishara ya kwamba kuna maneno mabaya yanarushwa kwako ndoto ya kumi na tano kudungwa sindano Uh, hii ndoto ya kudungwa sindano nataka uielewe vizuri. Nimeota nimedungwa sindano, uh, nimeota nimepigwa risasi, nimengatwa na wadudu, nyoka ameningata, asiju uh, mbwa ameningata. Wana wa Mungu hizi ndoto zote za kuumizwa ndotoni zinaashiria spiritual disease. Kuna ugonjwa umeingizwa kwako kwa, kwa njia ya kiroho. Watu wengi ninao wafahamu leo ambao ni HIV positive, anakuambia niliota hiki baada ya muda nikaenda nikapima nikakuta ni uh, ili eneo la magonjwa ya kiroho ninalifahamu sana ni eneo ambalo lilinitesa sana aa, ndoto ya kumi na sita kuota umepoteza nywele unanywelewa nywele mwingine anaamka anakuta nywele zake zimenywelewa wana wa mungu hii ndoto ni mbaya kuliko unavyofikiri hii ndoto ya kuota una, unanyolewa nywele ni ndoto mbaya kuliko unavyofikiri kuota unanywelewa nywele biblia anatuambia nywele ni utukufu Ah uh, kwa hiyo unapoota wanakunyua nywele manake ule utukufu wako unaondoka. Wala Mungu mtu mwingine amelala akaota wanamnyua nywele. Na pamoja na kwamba amelala akaota wanamnyua nywele, anakuja sasa kwamba a physical wakati mwingine anakuta kabisa amenyolewa nywele. Asichokijua ni kwamba ule utukufu umeondoka. Wala Mungu ule utukufu ukiondoka imagine, mtu utukufu umeondoka, manake ndani anakuwa mbaya, ugly, hinuku ugly. Ndio unakuja kwenye swala la deliverance unamwekea mtu mkono, anaanza kukoroma. Mimi ni bibi yake, mimi ni babu yake. Kumbuka anayesema mimi ni bibi yake ni binti wa miaka 20 au ni binti wa miaka 30 ni kijana wa miaka 30 lakini anasema mimi ni babu yake au anasema we are spirit of from the giant sisi ni maro ya msituni sisi ni simba sisi ni lion manake wote umenyolewa nyole ule utukufu umeondoka utukufu ukiondoka manake you look ugly wana wa Mungu hawa watu wote watasafa spiritual Wata, watasafa spiritual na physical manake hakuna mahali wataweza kukubalika ndoa nyingi zimevunjika leo kwa sababu mtu anakuambia mume wangu anipende tena mume anakwambia sina interest na mke wangu mtu anakwambia nimeingia kwenye mahusiano yule mwanaume ghafla sio wewe kama kama tayari utukufu wako wa ndani umeondoka kama tayari wewe ni mbaya ndani hata nje hata ungejipamba kiasi gani hata ungejiweka na makeup na nini na nini ukaenda saluni wakakupamba utukufu wako umeondoka manake wewe tayari ni mbaya ndani kwa hiyo hii ni ndoto ya sio ndoto nzuri ni ndoto ya jambo linalonishangaza ni kwamba wote watu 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 wanaoota hizi ndoto hua anazipuzia ndoto, mbaya, lakini hua anazipu ndoto namba saba, umepoteza pete kwenye ndoto mnliua nimelala nikaota t angu mepotea anawamungu ni ishara inayoashiria kwamba kuna ataki kwenye eneo lako la ndoa au la mahusiano wakati mwingine unaweza ukawa unanyonyesha watoto unakea watoto ukaona una mimba hizi ndoto zina tafsiri tatu moja inawezekana una watoto wa kiroho mna wtoto wironi mnaum una mwanamke wa kiroho kama ni mwanamke una, una mwanaume wa kiroho lazima tutafute kama ni mwanamke lazima tutafute baba wa hawa watoto ni nani na kama kama ni mwanamke lazima tutafute kama ni mwanaume lazima tutafute mama wa hawa watoto ni nani hii ni spiritual hii, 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 hii. hawa ni watoto wa kiroho kwa hiyo tayari ni ndoto mbaya mbili tafsiri ya pili watoto kwenye ulimwengu wa roho manake ni adui anasak ananyonya zile baraka zako kwa mfano umeota unanyonyesha watoto maana kuna baraka ambazo hadui anazinyonya tatu kuota watoto inawezekana ikawa ni kwamba ni taarifa nzuri uh, uh, kwamba kuna jambo litazaliwa kuna kitu kitazaliwa kwako kuna wazo jipya litatokea kwako hii inaweza ikawa na maana nzuri au ikawa na maana mbaya kumbuka siku zote huwa na shauri siku zote uelewe jambo hili sio kila mtu anaye tafsiri ndoto anaelewa ana wana mungu elimu ya kutafsiri danieli alikuwa na elimu alikuwa na akili alikuwa na ule uwezo wa kutafsiri ndoto kwa hiyo tafsiri ya ndoto kuna, kuna watu ambao mungu amewapa uwezo huo sio kila mtu ndio maana ukijaribu kusikiliza watu wa sayansi wametafsiri ndoto au mtu ameinuka na tafsiri ndoto atakupoteza lazima uwe na uhakika kwamba huyu mtu ndoto anatafsiri anaipata kwa mungu ah, manake anakuwa guidance ndio maana utakuta ndoto nyingi mbaya watu wanazitafsiri kwamba ni ndoto nzuri kwa sababu sio karama yao sio kipawa chao sio uwezo walionao kwao huwa na shauri sana usikubali kufuata vyanzo vya tafsiri za ndoto ambazo hauna uhakika nazo au na uhakika na hivyo vyanzo vya tafsiri ndoto watu wengi niliona wana tafsiri ndoto zile ndoto zote mbaya wengi wanazifanya kwamba ni ndoto mbaya kwa hiyo wanaendelea kufanya watu akiwa kwenye vifungo tu mtu anaota yuko shule yuko shule yuko shule kila siku yuko shule kila siku akiomba Mungu nivushe eneo hili nivushe eneo hili nivushe eneo hili kila akiomba Mungu nivushe kwenye eneo la mahusiano yeye anaota anafanya mitiani akiomba Mungu nivushe eneo la mahusiano usiku huo anaota anafanya mitiani asielewe kwamba ni Mungu anamwambia kuna roho imekuzuia hapa ndio maana uvuki ile eneo kwa hiyo Mungu hawezi akakuvusha mpaka uondoe iye yeah, anaendelea kuomba akifikiri kwamba ni ndoto nzuri ndoto namba 19 kuibiwa viatu kwenye ndoto au umevaa viatu viwili tofauti sikiliza hizi ndoto za viatu zilivyo manake viatu vina maana nyingi kiroho moja nimesema kuota umeibiwa viatu na viatu vyako vikaibiwa au kuota umevaa viatu viwili tofauti au kuota umevaa viatu cha huu kavaa huu na mguhuu huu. huu. wana wa mungu hii ina maana kwamba destiny imekuwa hijacked au imekuwa manipulated ile hatima ya ndoa hatima ya mahusiano kuna tukio limetokea huko lika likadiveti ile hatima yako ni watu wote wanaosafa kwenye relationship leo ndoto ya i kuota mtoto amekufa baba amekufa mama amekufa ndugu wa karibu amekufa mke amekufa manake unazika uneu anawamungu ni moja kati ya ndoto mbaya kulio kufikiri Once mimi ni mimi nina mtoto nikaota mtoto wangu amekufa haimaanishi ni yule mtoto amekufa kufa manake ni mwisho wa kitu fulani hicho il, ulichokiona il, kimefikia mwisho hii ni ishara kwamba kuna kitu umekipoteza kuna kitu umekipoteza na ikitegemeana kwa mfano nimeota mama amekufa angalia mama alivyo na uthamani kwao kuna kitu kikubwa nimekipoteza kwenye maisha yangu inawezekana taarifa hii ni kwamba eneo la mahusiano kwangu limepotea eneo la uchumi limepotea kazi imepotea ndoto zote za watu waliokufa kama sio kwa sababu unaweza ukaota mtoto amekufa lakini hiyo ndoto ikawa ni yake ni unabii kwamba mtoto atakufa kama sio lazima uitafutie tafsiri Uta, Anyway ni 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 endi hapa nitakuja tena na na tafsiri nyingine ya ndoto endelea kufuatilia endelea kufuatilia natamani ni tafsiri ndoto nyingi sana endelea kufuatilia hakikisha una share na una share na watu wengine subscribe endelea kufuatilia na kufuatilia na kufuatilia Mungu akubariki sana fuatilia season inayokuja nitakuja tena na ndoto nyingine alafu endelea pia kufuatilia kile kitabu kitatoka hivi karibuni nitakutangazia itakusaidia zaidi Mungu akubariki endelea pia kutusaidia kuchangia huduma tunatamani kufanya semina uh, sehemu tofauti tofauti hakikisha unatusapoti ili tuweze kufikia ile mikoa ambayo tunataka kuifanyia semina kwa sababu mara nyingi hizi ndoto ninazozitolea tafsiri manake tayari ile roho ipo kama ipo kama maana you need deliverance tunahitaji kufika kwa watu tofauti. Tofauti. god bless you uwe na siku njema tunakuombea tunakupenda endelea pia kushea na watu wengine god bless you